Ukosefu wa umeme wa uhakika na kukatika kwa umeme kila mara imekuwa ni kero ambayo inawatesa wananchi wengi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Jambo hili pia limekuwa likiwanyima usingizi viongozi, na sasa serikali inaendelea na jitihada za uboreshaji wa miundombinu, huku lengo likiwa kujenga vituo vya kupoza umeme katika kila wilaya. Wilaya Kilombero walikuwa wakiona machungu ya kukosa umeme kila mara, hata kwa siku tatu mfululizo, na kusababisha athari kubwa za kiuchumi. Kituo hiki ni msaada kwa sababu siku ambazo za nyuma hapo na sasa hivi, yani tufanye toka kituo hiki kianze, tunakaribia takriban kama sio mwezi mmoja basi kati ya miezi miwili unafuu kwa ukatikaji wa umeme kidogo. Sasa hivi umekuwa chini tofauti na mwanzo, ilikuwa tunafanya kazi kwa shida sana. Unaweza mkataka kukesha usiku umeme ukakatika, mkaacha kufanya kazi, mwisho wa siku msongamano wa watu kubwa wanakuwa wapo wengi, lakini kidogo sasa hivi kuna unafuu mkubwa. Changamoto zilikuwa nyingi, mojawapo kwanza tulipoteza wateja wengi kwa sababu tulikuwa hatuna uhakika wa umeme, na wanunuzi wengi tulionao sisi hapa ni watu wanaosafirisha mazao kupeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa inawapa changamoto kufika hapa na kaa zaidi ya siku tano au sita anasubiri namna ya mgao wa umeme tuliokuwa nao. Ilikuwa inatupa changamoto kidogo. Serikali kupitia Wizara ya Nishati katika kuhakikisha wananchi wote wanapata umeme wa uhakika wameanza ujenzi wa vituo vya kupoza umeme ili kupunguza adha hiyo, na kituo cha kupoza umeme kinachukuliwa kama mfano wa utatuzi wa tatizo hilo katika wilaya ya Malinyi, Kilombero na Ulanga. Kwanza niseme kwamba tunashukuru kwamba mradi huu ulikuwa unasubiriwa kwa muda mrefu, kwa sababu matatizo ya mikoa wilaya za Kilombero, Ulanga pamoja na Malinyi ni maeneo ambayo kwa karibu sana na vyanzo vyetu vya umeme. Ukizungumza Kidatu na Kihansi ndiko tunakozalisha umeme kwa ajili ya nchi nzima. Lakini bahati mbaya ilikuwa ni kwamba haya maeneo ambayo ndiyo chanzo cha umeme ndiyo yalikuwa yanaongoza sana kwa kukatika umeme kutokana na miundombinu iliyokuwa mibovu. Na kwa hiyo serikali ikaamua kusema hapana, hakuna maana yoyote ya mahali ambako umeme unatokea wananchi hao hao wapate changamoto ya umeme kukatika katika au kutokuwafikia kabisa. Kwa hiyo serikali kaja na mpango wa kujenga kituo kikubwa kama ulivyokiona ambacho thamani yake ni zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya kuhakikisha kuwa umeme unapatikana. Na kama mlivyoona jana ni kwamba kutakuwa sasa na line ambazo zitakuwa 4 ambazo zitakuwa zinajitegemea. Kwa hiyo kama kunatokea madhara mahali fulani unahitaji kufanya matengenezo, uhitaji kuwatoa wananchi wote na hivyo kuwa na mahali ambako unafanya matengenezo lakini umeme uweze kupatikana uhakika na usio katika katika. Kituo hiki madhumuni yake ni kwa ajili ya kupokea umeme, kupoza na kusambaza. Na kituo hiki ukionacho hapa ni mwarubaini wa tatizo la kukatika kwa umeme eneo hili la Kilombero na maeneo ya karibu. Msimamizi wa kituo cha kupoza umeme cha Kilombero, William Ngunya, anasema vituo kama hivyo bado vinahitajika katika wilaya nyingi nchini ili wananchi waondokane kabisa na adha ya kukosekana kwa umeme. Kikubwa zaidi tunachoangalia ni wale wahitaji. Na mara nyingi kama ni wahitaji na solution ya kukatika kwa umeme ndio kama unavyoona kituo kujengwa hapa karibu, ina maana kwamba nia kubwa ni kuweza vile vile kupunguza. Yaani katika kipindi kilichopita ukumbuke kwamba hii line ilikuwa ni moja. Ikitoka, yani kwamba karibu ni population yote kwa wakati mmoja walikuwa wanakosa umeme. Na vile vile kutafuta tatizo kwamba nini kimesababisha labda umeme kutokuwepo. Sawa, na vile vile ilikuwa inawagharimu muda wa kuweza kutambua hilo tatizo liko wapi. Kwa hiyo moja ya jibu sahihi ni kuweka kituo katika eneo husika, hata iwapo kwamba kuna tatizo inakuwa ni rahisi kulitrace na kulitatua kwa wakati na wananchi kupata umeme kwa wakati unaofaa. Vituo hivi vya kupozea umeme vinajengwa kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya, ikiwa ni mpango wao wa kusaidia Tanzania kuhakikisha kila mwananchi anapata umeme wa uhakika. Temidayo, Crown Media. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.